TV. Yes, we're gonna be live on Mwangaza TV official page and Mwangaza TV Kenya YouTube. So please get ready. We are just doing our sound check. We are gonna be worshiping the Lord. Tunaabudu hadi saa sita usiku. So Wairimu Kimani, you can project us on your screen and worship live from Seattle, Washington. I love you, Mama. Tulifurahi sana venye ulifanya jana. Bwana akuinue na aendelee kukuzidishia na kupatie kibali zaidi. My sister, my own sister Mary Elim, how are you? How are you team Newell Kegosho online wa huko Boston? Hiyo ndiye director wa huko Boston. Grace Gogeta, how are you? We need you Lord, we need you Jesus. It is time to take just a minute or two. Wambia Bwana tunapohitaji. We need you Lord. Kajuju Kimathi. Andrew Bai, how are you? My brother, the Melodica, Duncan Degwabul. How are you? Hebu share hii video, maybe kuna mtu tunaweza kufikia. Peter Ndegwa, tune, the Lord bless you for tuning in on my live video. My soul says yeah. Mary Ellie, nahitaji kuongea. Nasema asante. Mungu wangu. Joseph M. Maina, how are you? Moyo wangu wasema ndio. Monica Tabona, hi pastor, how are you? Baba nakupa sifa. My soul says yes to you, Lord. Madam Song Song, Madam Song Song, hello, hi. Kafakwa Gaitude, how are you? My soul says yes, Prophet Richard Watatua, how are you, my brother? Yes, we are here for you. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana. Tuko hapa kwa ajili yako Yesu. We love you Lord. Karo karo sabayo. Salimia watu hapa. Say hi to my director here. Hi. Hello. Yes. We are doing the sound check. Let me show you the band a bit. That's the band. Today I'm in a boys club. Eh? Everyone here. Mimi tu ndio mrembo. Wengine wote ni boys club.
Florence Ndiyo, how are you, my sister? No, I'm Deirewe. Ange Mutoni, how are you? Jogona Jane. Jane Jerry Sasa. Karo Karos. Glory be to God. Baba nakufa sifa. So how are you, Rachel Kimani? Missing what I'm hearing. Yeah, it's gonna come. It's gonna come, it's gonna come, it's gonna come. William Boothia, how are you? Hi guys. Now Gaiditu. Wairimo Kimani, see that we unakuanga na mashabiki sessions. You know, it's good to interact with the people who follow you. Like people, not like ghosts. Yeah? You interact with them kama watu, like unawasalimia, you just read the comments. Sio kukuja kukura sura hapa, kukuja ni kukura ama ni kukunja sura bana. Sometimes we just say hi. Pastor Steve Mwasumso, how are you? Anu Wawero, how are you kutoka Doha? Sometimes you just need someone who is going to say hi to you. It is never that serious. Nemo mundu era tu mundu kumugeithia aiguo nake ni mundu ama atwire mukimani Joseph Maina. Someone tell me whether nasema ukweli. AKM Supeng, sometimes in these live videos you need people who are going to also appreciate you as a viewer. Karibu Kayole Junction, nitatembea my brother. AKM Supeng, I see you. Wakati mwine, we need people who are going to interact with us. Just say hi. Mabondu na sisi, Jacinta Njeri. How are you, my dear sister? Sami kutoka kimpie jiga sharangi chune kutoka Bungoma. Wow, sami nushugela Bungoma lini. Jesus wambu gailia basi, nidaku gailia. Jane Jerry, and we are waiting. Yes, continue waiting just for a few minutes. Mashari Pastor Anthony, how are you? Kiogiwa na Rumoro, unasema ukweli kabisa. My sister Diana Kambande HSC. Sasa, nego kuhetire na kuhetire, kana nege kwa dile. Joseph Mayo. Nicholas Madeke. My sister Wairimu Kimani. Sometimes you need that sister who can just say hi to you. Sio kwa sababu anataka kitu. Sio kwa sababu anataka kitu. Sio kwa sababu akona hitaji. Ile tu natural. Rachel Kimani, mimi I love you too, my dear. Mwana wa Wajirone nda kugeithia name. Nimekusalimia pia. Bernard Atambo, thanks for greeting me and thanks for praying for me. God heal me completely. And thankful to our Jehovah Rapha. All glory and honor belongs to God. Lucy Zeri Kariuki, this is another wonderful lady here who has been a blessing to us in season and out of season. Wakati tunahubiri na wakati hatuhubiri. Unaonanga tu simu imeingia pesa. Ku. Ukimuuliza ni za nini hata asemi ni za nini. Unasema, wewe mchungaji, wewe nunulie watoto maziwa. Saranjesh, Jacinta Njeri, blessed Pastor Anna, I honor you. I honor my followers too. I love them. You can choose to be watching anything else right now. In fact, in the background, kuna makelele, lakini yuko hapa. Kwa nini nisiku respect
respecting. That can't be Michael, nothing wrong, we are just talking. And we have a glory to God. Amen. Hiyo background band wanafanya sound check. Nicholas Madenge. Joel Miano, how are you, my dear brother? You are the man. Hi. Joseph Maina, hi. Imagine leo na wasalimia kila mtu mwenye ataingia kwa ile video lazima
mimi niko live kwa phone na kwa Mwangaza. God bless you. Semako if you handy. Handy nimesema, nimewasalimia yako handy. Na mtu mwenye anataka hug me na hug simu. Ni hug isi. Mary. Mary, Mary Karaoke. Ni hug simu muamini. Salome tu, hi my pastor, nasalimua na my girls, Claire na Bobo. Nakupenda sana, wow. Pia sisi we love you, Annie. Maggie Joy blessing dance. Busy Wangare sasa. Kuweka mute. Simu muweke mute zote. Sana sijui ni nini anasikiza kwa simu yake. Punguza hiyo sauti. Jane Kamau, tumesalimika sana. Kako wapi kakala leo? Mimi niko job kako. Mary Karaoke, nimehug simu. Unaona venye nimeifanya hivi hivi. Nina wahug. Wajakezia, this is the work of my daughter Winnie Nyawera. Ah, sawa, nimehug. Sinaona nimehug. Ah, Mary Shiroti ndi nsaseni. Nimesalimika watoto wa Great Hope, wasalimike sana na wapenda. Kutoka Zimmerman Canopy. Nitakuja kuwatembelea, nitaomba unga watu wapo wanipatie unga. Tuende kutembelea watoto. John Masharia, sing your a blessing to us pastor. Thank you Lucy Wanjiro, hello mom, watching and you look wonderful. Rosemary Wanjiro is watching, God bless you. Mary Shiro, God bless you. Mwanawa Wanjiro, God bless you. Wajakezia, thank you. Nasema my hair so nice. Hello mom, watching and you look wonderful, thank you. Wamboi wa Karis, more love kutoka Jerumani. Wow. Mary Karaoke, longing for the Kenda Kehujio na Sir James. Wow, God is going to restore that segment. That is why we should not take the grace of God for granted. Wakati Mungu ameachilia neema, na kuna mtu ambaye anapeana neno, ambaye ni consistent online. Enda hapo ubarikiwe. Live, praise live.